Mutogulia wa ODM Raila Odinga, awa manete na magavana, abuge oro hamwe na amebaki ya makia ODM kumaruguru ruafururi, alemo mwereide kumonyita baru meto ine yake ya kwa dhotogulia gedhulano ine tuerekeide. Nitaendelea kusimama na wewe. Na pia wewe uendelee kusimama na mimi. Tusimame. Economy yetu imekufa kabisa. We need somebody who will revive our economy, and that's Raila Odinga alone. We have resolved to unite as a community and affirm our support for the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya. Raila akiuliato golia ya kuiga urumwe neguwa kuhota gotetira mafataro mamu igio uliama unugamire ide na ajira ginyaneru. Na ya hinyere ide ya fatawa kuiga dhanyo na uiguwa no, lele tothi itekithiro no kinene ya kiuga, gotire na odoge kinyanera furo line ulinagwe. We recognize that no economic model, however well-crafted, can thrive in an environment of chaos, disunity, and instability. Mia yata iwe. Mwena wakare ngoku na ilofi na kemuni nuwa presidenti ya kegoma na ujube wa ato gulia kumaka unti ya makueni. Kulia ere te arema na ahura mufaga wake wago kiria utoga wafuru lima tigane na guo na idhenya inire remere ya Kenya ulia makame kira. Kwa wanaona ukisema uchumi kuanzia chini kwenda juu, uchumi wambao ni wa mahasla, wanasema hakuna hasla inaweza kuendesha inji hii. Leo Raila anaongea mambo ya hasla. Kalonzo anaongea mambo ya hasla. Mudavadi anaongea kifika mbele anasema hasla lakini uchumi. Yote ni kitu kimoja. Hii wilbara munaona ni kwa sababu tunasema tunataka kuanza chini. Mahali yule ambaye hana kazi, kwanza tumpangie kazi vile atapata. Na yule biashara yake ni ndogo, kwanza tuanze na hiyo ndogo. Tumpangie vile hiyo biashara tutaikuza. Kaunti ni ya Ebu, spika wa Bugea Furuli Justin Muturi, auma hamwe na ato gulia kumaida dhilo ya Mount Kenya, kulia ugeta isha ikuheni ya gukoro wakia niraki ya makiri ya kahura nila o president na kio. Kwa hivyo pia tutafute our own political vehicle. Iwe na its base upande huu. Atikila ata tukiitaja, tukiitaja, tukiwa Kisumu, watu wanajua the home base. Sini kweli? Iwe na mizizi yake huku. Utati wa kirema ine uge ya kiriliaga ikaro inegeke, atogoli haya makenyitrela teritarele, Mount Kenya ya iradhira na oginyai korona muruga meruli medha ine ya utati wa furuli, ule ya matuete ne Muturi. Leaders of Mount Kenya East, we actually sat before we pronounced Honorable J.B. Muturi to be our spokesperson in Mount Kenya East. Mushemani oyo ule utafanairio mushi kwa Muturi mwena waka nyobora, ukule hete hamu ya togoli ya kumaka unte inishia ebu, dharakani di na meru. Gerifo tera inoro TV, leto lekwene wagui wa mwagi.